today. Ni maandalizi na burudani kochokocho kabla ya kinyang'anyiro cha milioni moja kuanza. Mechi kati ya Paraguay na Ziwani FC yatibuka hivi leo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka wa 2022. Katika uwanja wa Paraguay huko Marimani. Mchwano huo ulianza vyema ambapo Paraguay walipata bao la kwanza mnamo dakika ya pili. Ziwani baadaye kipindi cha pili walikomboa kwa mkwaju wa penalty. Mheshimiwa Shabal vile vile alihudhuria lakini hakuweza kuzuia mtafaruku uliotokea baada ya Paraguay kutinga wavuni bao la pili ambapo Ziwani walilikataa na kuanza kumshambulia referee. Mchwano huo umeratibiwa kurudiwa kesho katika uwanja wa Annex. Nikiripotia Mwakironge TV Sporti, ni mimi wako Benta.